Shugangu menunua gari, mbuna hongera. Manaki watu naona mtani wana tiki samvinchwa. Wanatamani kuwa na magari, unafikiri ulivyokuwa na gari, unafikiri unafurahia. Watu hawataki, watu wanakusema kila siku shugangu hongera. Lakini mimi piki yangu nikupa hongera, shugangu hongera. Asante, maana hongera zimekuwa nyingi kweli. Na watu mtani mimi mbona nawajua, wala hawanipi taabu. Lakini shogangu umesikia, wenza kuwa nasime chili, gari umelipata kwa kudanga. Mimi nawaambia gala haji ya danga. Nawaambia kina mwantumu, kina mwajuma, otoke kutana kibarasani, wanaanza kusema yule, yule mwanamwali pale ile gari ya mehongwa, tena mehongwa na mume wa mtu kabisa. Mindo nawaambia shoga zangu nye ile gari ule dada mpambana jihaja hongwa. Watu wabaya. Kwa hiyo sasa wakati hao wanaongea hayo maneno, wewe ulikuwa hapo kwenye kokibaraza unafanya nini? Sio na wao ulikuwa unachangia mada? Aku shogangu, aku, mimi nakwambia mimi ndo mtetezi wako. Yaani mimi ningekupo ndo chawa, basi mimi ndo ningekuwa baba levo. Lile chao liloshindikana haswa. Wewe mwenyewe unaniona, lakini shogangu, mimi mbea wote nakuletea, mbea mtani wote mimi nakuletea. Sasa hapo ni kitu cha ajabu kitu gani shogangu? Basi nilikuwa hapo kuchukulia habari tena shakuwa mbaya tena. Oh, usifanye hivyo. Ama ndio unataka kuanza kuninyima lifti? Mama, eti ndio yule alikuwa anasemea analinya na gari lake la kupewa. Nataka kuleta balaa, lakini hayo maneno gani unaongea, lakini mtu unajua kuna mgeni. Ah. Nenda ndani, nenda ndani, mgeni mwenyewe anakuja bwana. Niambie shogangu, naona ulikuwa umebaki nyuma Ndiyo. Nilikuwa namalizia kufunga mlango wa gari. Nimekusikia na mwanao mnapiga story zenu. Kwa kumbe mimi ndo ninavyonisemaga hivyo kwamba nagaringaga na kigeri changu cha kupewa, sio? Sasa hizi lifties utazisikia kwenye bomba. Kwa heli. Sio hivyo. Nisikilize basi kwanza shogire. Mimi kiukweli sijasema hayo maneno. Sio, unajua tena mambo ya watoto shogire. Mimi siwezi kukufanyia hivi. Naanzaje kwanza kusema hivi? Vua wigi langu, nipatie nguo zangu zote ulizowahi kuazima, nataka niondoke. Mtume!